Kati ya taarifa ambazo tunaendelea kukusogezea hapa kupitia katika akaunti yako hii ya YouTube ni kile ambacho kinaendelea katika nchi ya DRC Congo na waasi wa M23. Lakini taarifa ambazo tumeweza kukusogezea siku ya leo ni kutoka kwa Joseph Kabila amlaumu Tshisekedi kwa kuingiza nchi katika machafuko. Taarifa hizi tutaweza kuzipata hapa na moja kwa moja tuende tukaangazie kile ambacho tumeweza kusogezea siku hii ya leo. Rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Bwana Joseph Kabila amemlaumu mrithi wake Rais Felix Tshisekedi kwa kuingiza nchi katika machafuko na kutoa wito kwa Wakongo kuungana ili kurejesha sheria na utulivu nchini mwao. Bwana Kabila ameshambulia mfumo wa haki wa nchi hiyo baada ya Senate kupiga kura ya kuondoa kinga yake na kumfungulia njia ya kushtakiwa kwa madai ya uhaini na uhalifu wa kivita. Kabila alitoa hotuba ya moja kwa moja katika eneo lisilojulikana siku ya Ijumaa, siku moja baada ya kupoteza kinga yake kwa madai ya uhusiano na kundi la M23. Amesema kwamba mfumo wa haki ulikuwa chombo cha ukandamizaji wa kidikteta unaojaribu sana kuendelea kuwa mamlakani. Kabila mwenye umri wa miaka 53 ambaye anakanusha kuwaunga mkono waasi wanaoungwa mkono na M23 ambao wameiteka miji miwili mikubwa mashariki mwa nchi hiyo iliyokumbwa na mizozo, amekuwa uhamishoni tangu mwaka 2023. Rais huyo wa zamani ambaye amesema mara kwa mara kuwa anarejea kutoka uhamishoni kusaidia kupata suluhisho la mgogoro huo, alishutumu Kinshasa kwa kuchukua maamuzi ya kuuzi kwa mzaha. Nimeamua kuvunja ukimya kwa sababu kwa kuzingatia hali ambayo nchi yetu inapitia, kuendelea kukaa kimya kungenifanya nifunguliwe mashtaka mbele ya mahakama ya kihistoria kwa kushindwa kusaidia zaidi ya watu milioni 1 walio hatarini, alisema Bwana Kabila. Seneti ya DRC ilipiga kura kwa wingi Alhamisi kukubali ombi la serikali la kuondoa kinga ya maisha ambayo Bwana Kabila, kiongozi wa nchi hiyo kutoka mwaka 2001 mpaka 2019, aliyokuwa nayo kwa sababu ya cheo chake cha heshima kama seneta wa maisha. Waziri wa sheria Constantine Mutamba alisema uhalifu unaodaiwa na Kabila ni pamoja na uhaini, uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya ubinadamu na kushiriki katika vurugu za uasi mashariki mwa nchi. Siku ya Ijumaa, Bwana Kabila alisema uhuru wa DRC na uadilifu wa eneo hauwezi kujadiliwa. Kama mwanajeshi niliapa kutetea nchi yangu, ninabaki kuwa mwaminifu zaidi kuliko hapo awali kwa kiapo hiki, alisema Bwana Kabila. Kurudi kwa Kabila nchini DRC kunaweza kutatiza juhudi za kumaliza uasi mashariki ambayo ina usambazaji mkubwa wa madini muhimu ambayo utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump una hamu ya kuyaweza kuyafikia. Washington inashinikiza makubaliano ya amani kutiwa saini kati ya DRC na Rwanda msimu huu wa kiangazi, yakiambatana na mikataba ya madini inayolenga kuleta mabilioni ya dola za uwekezaji wa magharibi katika eneo hilo, kulingana na Masad Boulos, mshauri mkuu wa Trump kwa Afrika, anayenukuliwa na shirika la habari. Mwanahabari, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hizi zilikuwa ni taarifa kutoka ndani ya nchi ya DRC Congo na kile ambacho kimeweza kutokea huku Joseph Kabila mlaumu Tshisekedi kwa kuingiza nchi katika machafuko, huku rais wa zamani wa Jamhuri hiyo ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Joseph Kabila akimlaumu mrithi wake kwa kuingiza nchi katika machafuko na kutoa wito kwa Wakongo kuungana ili kurejesha sheria na utulivu nchini mwao. Nini maoni yako? Utaweza kuniachia ujumbe wako kwenye comment, share, like pamoja na kusubscribe. Usisahau kusambaza video hii kwa wengine ili kupata taarifa zaidi. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami, lakini nikukumbushe tu, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nami, usisahau kubonyeza alama na subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia. Asante kwa kusubscribe, na kwa ambaye bado hakisha unasubscribe. Katika siku njema, naitwa Junior, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho nikikuletea taarifa hizi za kimataifa kutoka nchini DRC Congo. Kutoka hapa sina la ziada, nikuage na nikutakia siku njema. Bye bye.